Tuko tayari, kwa hivyo tunataka kuigawanya. Sasa hivi mko tayari mnataka kuigawa. Nana anasherehekea birthday yake. Na mwalimu labda ukiendelea kukata hivyo, wengi walikuwa wanasema kwamba wanafunzi wakifanya CBC eti vyakula vinapewa walimu. Je, ni kweli ama la? Si vyakula hivi vinapewa wanafunzi walioandaa, wanafunzi wenyewe husika. Kisha wanawagawia rafiki zao na wanaweza kuwapa walimu wao kwa upendo wao, si kwa lazima. Wanaweza kuwapa. Na labda nizungumzie hivi vitu ambavyo vilitayarisha keki hii, ni wanafunzi ndio walivinunua wenyewe. Kuandaa keki hii vilichangiwa na wazazi wanafunzi hawa, hasa kununua unga, kiasi kununua mayai, band, hata kuleta vifaa kama jiko, makaa, vyombo vingine vya mapishi. Kwa hivyo sawa. Kwa hivyo na kwa ufupi CBC na umuhimu wanafunzi, sio? Ndio. Labda kwa dakika moja tu, majina unaitwa nani? Jeff Kale, Joshua Peter, William Kiprop, William Gift Nzomo. Kwa sauti? Jena Tieno. Angel Malaika pekee hapa, sio? Dorine Kesa, Elvis Wafula, Desmond, Frank Wanyama, Ana Gikono, Valencia nani? Barasa, Lori Nomkota, Purity na Marome, Moses Maenga, na pamoja na mwalimu wa somo. Mwalimu somo gani ile? Hili ni somo la science. Yani home science. Naam, shukrani. Kwa hivyo bila shaka. Kwa hivyo naomba tugawanye keki hii sasa, alafu kila mwanafunzi angalau apate kipande chake na aweze kufurahia. Grupu ya kwanza au kikundi cha kwanza kina wanafunzi wangapi hao? 3. Sasa watatu tutawagawanyisha kubwa. Tutaona wapi wale wanafunzi? Sahani zenu, vyombo vyenu. Kwa hivyo hawa ni wanafunzi, ni ya wanafunzi wangapi? 3. Kikundi cha kwanza. Kwa hivyo hii ni yake yote? Hii ni yake yote. Kwa hivyo huyu anasema Kiprop, hii keki yote utamaliza bwana? Tumesema watakuwa na kisha Kale umesema kwamba hii lazima uimege ishe yote. Nzomo na Nzomo wake naye anasema lazima imege yote. Labda mwezi kuwasaidia wenzenu. Ya pili hii. Na ya walimu ama mlisema walimu la mwezi hawezi kupata chochote? Walimu tuko upendo wao. Walimu wao pia watapewa. Mkiwanyima walimu wenu na wao wataona vibaya kwa kutoonja keki. Kwa nini nyinyi mlikuwa 7? Kwa hivyo mwalimu, kwa ufupi tu unaona kwamba CBC ina umuhimu mkubwa. Kwa ufupi, CBC ningependa kusema ina umuhimu mkubwa, maana inawaandaa wanafunzi hawa hata kupata kuingia katika nafasi ya kupata ajira mapema, ajira ya upishi kama ya upishi. Kwa takriban labda keki hii mwenyewe ukikadiria inaweza kuuzwa hela ngapi?
Keki hii tunaweza tukaiuzia angalau shilingi 360. Kila kipande au labda hii nzima hii? Kila kipande nzima. Nzima. Naona keki inapendeza kweli kweli. Keki hii inapendeza kweli kweli, mtazamaji. Ni wanafunzi wa gredi ya 6 hawa. Wanafunzi wa gredi ya 6 wakifunzwa somo la sanzikimu, jinsi na namna ya kutengeneza keki. Kwa hivyo kila mwanafunzi atapata keki kiwango hicho, na kisha itakayosalia basi itapewa walimu wao. Hapo mwingine nahitaji watu 7. Haya, huu ni utamu wa keki. Sasa watu ni kukula, sio? Sasa mnaweza mkala keki yenu. Bwana, hii utamaliza kweli? Sasa ni kurarua, si ndio? Frank, ni kama hutaki kula ama nini? Kuna mtu unataka kumpa ale? Jeff kale. Hamtampa hata dada zenu na ndugu zenu wale wa Kwa hivyo mwalimu, tuseme yule atakayemaliza wa kwanza anapewa hii, sio? Anaongezewa. Atakayemaliza wa kwanza huenda tukamwongezea. Anapewa kama nyongeza. Lakini sio kubishana alafu ikakunyonge. Sasa kama huyu jamaa anavokula kana kwamba ni sawa, anaweza kula, lakini sasa kwenye sahani za walimu na mume wetu vipi vingine sasa hivi. Hapa mtu mmoja. Hata mtu mmoja. Nataka sahani nyingine wanilete. Labda mwalimu, ujumbe wako wa mwisho kuhusu somo hili? Ujumbe wangu wa mwisho kuhusu somo hili kwamba tuendelee kuwamotisha wanafunzi wetu ili angalau wakitoka hapa wakimaliza masomo yao hasa katika mtaala huu wa CBC watakuwa tayari hata kuingia katika ulimwengu wa ajira, kwani watakuwa na ujuzi kazi hii hasa kwa yao. Bila shaka. Haya, kuja wanafunzi, wewe yako ikapa tupelekea walimu. Wewe mmoja kuja muende pamoja. Nani mjuzi mwingine aje? Naomba mkapelekee walimu wenu pia, walimu ambao pia waone Kwa hivyo huyu anaitwa mwalimu nani? Huyu anaitwa mwalimu Masinde. Oh, Mr. Masinde, kuna utamu wa CBC, si ndio? Kumumunya polepole. Alafu mwalimu wa hisabati maarufu Noah. Kumumunya polepole, sio? Tamu. CBC na utamu. Ndio. Kwa hivyo iendelee kupikwa, si ndio? CBC iendelee. Na wale wa kupika waendelee kupika. Waendelee sana. Kisha msimamizi wa elimu hapa idara ya usalama
na masuala ya kiundani. Kuna matumaini ya CBC, si ndio? Utamu wa keki na nini? Na chai. Kwa hivyo unaona CBC endelee mwalimu. Lakini iko sawa. Kwa mapishi sampuli hii basi iko sawa, sio?